Kama kuna mtu kiboko duniani ni mama, aliambiwa mama sukuma wakazaliwa wa Kenya. A very good morning, a very good afternoon, a very good evening wherever you're watching us from. This is Semana Edimax, only at Edimax TV Trends. And guess what? Leo niko na msanii. Sio msanii tu, lakini ni Mtanzania wa nyimbo za injili, yuko hapa. Tunaenda kuchapa na story, Annoint Amani. Karibu sana mtumishi. Asante na mshukuru Mungu. Nimefika Kenya. Wamenikaribisha vizuri wa Kenya. Najisikia vizuri. Na uko smart kweli. Yani uko sawa kuanzia kwa nywele hadi kwa nguo kweli. Umengara kweli. Amen. Ni kawaida ya Mungu kutunawirisha, tunapendeza kwa ajili ya Kristo. Kweli. Tunakujua kama Annoint Amani. Sijui jina lako halisi ni gani? Mimi hili jina naliita halisi kwa sababu sio la kisanii kama wengine wanaweza katagi jina. Lakini nina jina la kuzaliwa. Kwa maana ya Esau Amani Mwanjembe. Lakini lilibadilika na limebadilika haswa ndugu mtazamaji. Mimi naitwa Annoint Amani. Yes, lakini kwa jina la kitambulisho ni Esau. Yeah. Ikawaje mara hii umepatikana Kenya? Uko na shughuli gani? Amina Kenya nilikuja kufanya video mbili na shoot video zangu, lakini pia tuna kazi na mtumishi wa Mungu Steven Kasoro. Ya sio muda mrefu itatoka au pengine naangalia interview wimbo ulishatoka. So yeah, kuja kufanya video na kushuti video pia ya Kasoro. Kuna mambo mazuri ya kujikoni. Yanakuja makubwa sana. Nyimbo zako mara nyingi ni za kuigiza. Ukiziangalia ni za kuigiza, unaimba. Sijui mbona mtindo huo? Kuigiza kwa maana ya kuweka drama ndani. Tunataka mtu asikie, aelewe kwa kusikia, lakini pia aelewe kwa vitendo. Kwa hiyo napenda mimi nyimbo zangu sana kumfanya mtu, yani tunahubiri mara mbili. Anasikia, lakini pia kupitia drama unamsaidia mtu kuelewa zaidi. Ndio. Annoint, siku nyingi watu wamekujua kama mtoto wa Rose Muhando. Sio mtoto wa Rose Muhando. Sio mtoto wa Rose Muhando, hajani zake mwili, lakini ni mama wa huduma. Mama wa kizazi kipya cha muziki wa injili. Ndio. Nimekuwa nikifuatilia maisha yako kwa ukaribu. Kuna wakati ulisimulia ukisema wewe ni mtoto ambaye umelelewa na bibi Shosha hapa. Kenya tunaita Shosha. Labda unaweza tusimulia kidogo tu. Muda wetu leo utakuwa mdogo, lakini yani kweli nimelelewa na bibi na mimi ni mtoto wa kwanza kwetu. Lakini bahati nzuri niseme, kwa sababu sasa sio mbaya, imenisaidia leo kujua kwamba kumbe Mungu alikuwa ananiandaa kuwa mtumishi wa Mungu. So nimezaliwa mtoto wa kwanza, lakini baadaye wazazi wangu wakaachana. Kwa hiyo nikaachwa tu kwa bibi. Nimeishi kwa bibi miaka 9. Kwa hiyo nilizani bibi ndio mama yangu. Nilimuita mama, na baada ya kufariki ndo nikaanza kujua kumbe alikuwa ni bibi yangu. Ndio, kwa sababu nimetangu mtoto. Ndio. Na labda hizo changamoto hazikukuja kukuaffect katika umri mkubwa huu, manake kulelewa na baba na mama pia iko na uzuri wake na umuhimu wake. Sijui kwako changamoto ni zipi? Changamoto zipo, kwa sababu kuna wakati kwanza wazazi wakiachana, changamoto lazima ni kubwa kwa mtoto. Lakini namshukuru Bwana Yesu aliniwahi nikiwa mdogo sana, ameanza kunitumia. Kwa hiyo Mungu amenifundisha kumtegemea 100%. Unajua watu tuliokoka tumetofautiana. Aliyeokoka ana wazazi ni tofauti na aliyeokoka hana wazazi. Aliyeokoka ana wazazi baadhi, lakini wengi walioko baba ni mama ni wa kwanza, baba ni wa pili, Mungu ni wa tatu. Ni wachache sana naweza kumfanya Mungu akawa wa kwanza na ana familia. Lakini ambaye ameokoka hana wazazi, Mungu anachukua nafasi ya mama, anachukua nafasi ya baba, anachukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti. Mimi nikimuita Mungu na muita mama yangu, na muita baba yangu, na muita Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuandaa, amenilea, amenitunza. Kwa hiyo namtumikia Mungu kama yani zaidi ya vile ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu amen, yani ni baba, ni mama, ni kila kitu kwangu. Ndio. Mungu ni mwema kweli. Amina. Kuna wakati ulisema Mungu alikuwa anakutumia ukiwa nabii katika umri mdogo sana. Sijui bado uko katika huduma ile ama vipi?
Amina, ni kweli bado niko huko. Naona naweza kuombea wagonjwa wakafunguliwa. Lakini mimi namsikiliza sana Mungu. Nilimwambia, aliniambia kwanza kutokea mitandaoni bado. Yaani kwa maana ya kuweka tu hadharani nikihubiri. Sijaweka hadharani sana ninavyohubiri nikiwa nahudumia watu na pia sina kanisa mahali. Lakini huko mbele nafikiria Mungu akinisaidia tunafungua huduma ya kuhubiri injili mahali popote. Yaani tutakuwa na ministry ambayo haina mpaka, haina limit. Tunahubiri kokote, tunazunguka kokote. Ndio, ndio maono yangu, sio kuwa na sehemu. Labda kuwa na sehemu tu ofisi, kwa sababu kuna wale washirika, kuna watu wanaokoka kwa ajili ya wanaokoka, sasa wanakuwa ni watoto wako. Ni lazima tuwe na eneo ambalo watakuwa wanalelewa na wachungaji. Lakini Mungu amenipa neema nalea wachungaji. Kuna wachungaji ni wanangu. Kwa hiyo nyuma ya pazia Anointi watu wa Muhammad hawamfahamu. Wanamfahamu Anointi mwimbaji. Kile nyuma ya pazia kuna Anointi mwingine kabisa ambaye huyo Anointi sasa ndiye amezaa huyo Anointi mwimbaji. Ndio. Mtumishi wa Mungu, utaturuhusu kabla tumaliza hii interview utatuombe na utatuimbia kidogo. Kabla tumaliza hii interview, nataka wana Edmax pia wabarikiwe. Najua utabadilisha moyo wa mtu, sivyo? Amina. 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 So tuanze kuomba au kwa kuimba pale. Unaweza popote tu penye roho Mungu atakuelekeza. Amina. Asante. Sijui niimbe jimbo gani, nyimbo ni nyingi. Lakini napenda sana ya huko wanaulizana unaitwa nani? Mungu wenu anatisha, jina lake nani? Huko wanaulizana unaitwa nani? Mungu wenu anatisha, jina lake nani? Unaitwa nani? Jina lako nani? Unaitwa nani? Jina lake nani? Huyo Mungu Jehova ndilo jina lake. Jehova Mungu wa Wayahudi. Jehova muumba mbingu na nchi. Ai, unatisha. Jehova hauzoeleki kamwe. Nauona mlima. Baba, unatikisika mlima. Hallelujah. Wow, what a wonderful voice. Mtumishi wa Mungu, labda nikuulize, mbona nyimbo zako uko na sauti nyingi? Sauti kadha wa kadha. Kwa kweli ni zawadi tu Mungu amenipa. Kwa sababu kama hapa ningeimba tu bass, kama hivi sauti yangu iko vizuri kwa kifua kinasumbua, naweza nikaimba sauti ya chini tu ya kawaida. Namshukuru Mungu, nafikiri ni zawadi tu, ni neema ya Kristo imenibeba. Mungu tu anawapenda watu, kwa sababu ukweli tunakuja kwa ajili ya watu. Tunahubiri kwa sababu ya watu. Kwa hiyo mimi niko kwa ajili yenu. Mungu ananipa hivi vitu vyote ili kukuhakikishia wewe ujue kwamba kuna Mungu kwanza mkuu, lakini ujue kwamba Mungu anakutaka kwa hali na mali uokoke uende mbinguni. Maana siku zimekwisha. Kwa ana anajaribu kufanya kila kitu, kuleta kila mtu aina fulani ambaye atahubiri ili umsikie uelewe. Ndio, kwa hiyo Mungu anatupenda wote. Mimi mwenyewe amenipa zawadi, lakini pia ni zawadi kwa wanaotazama. Ni kweli kabisa. Unaobariki wengi, mimi nikiwa mmoja wao. Labda unaweza tuambia ni wimbo gani uliokupa kibali, uliokupa umaarufu? Wimbo ambao ulinitambulisha, nilianza kuimba kabla, lakini mimi Mungu ameniinua 2015. Lakini nilianza 2014 hapo kupata mafunuo. Lakini 2015 albamu yangu ikatoka inaitwa Yesu Vuruga. Ndani ilikuwa na wimbo wa Superstar. Namuona shetani kwa mbali anakuja anacheka. Huzuni wamegeuka wamejita wao ndo ma superstar. Na kuambia wana kiburi, superstar jamani, superstar. Huko kijijini sana siwezi kuja. Amen. Kifua kiko vizuri leo. Kweli, kweli unatubariki mtumishi wa Mungu. Amen. Na watu wengi wanajiuliza, Anoint anapenda kudensi kama vile Ross Muhando. Sijui ni kulelewa umelelewa kwa madada wengi ama vipi? Labda niwaambie watu kidogo. Kwa kawaida kwanza Muhando ni mwanamke, ni mama. Na ana kitu ndani. Mungu ameniwekea kile kitu ndani. Na kwa kawaida
isingewezekana li jamaa fulani real serious likaanza kuimba staili yangu ya muziki. Itakuwa kama mtu fulani ambako kako kawaida tu, ka handsome fulani hivi, kabaya sio kabaya, kazuri sio kazuri. Ya, lakini yote, kwa Mungu anawapenda wanawake. Na tunafanya hivyo vyote kuwashawishi pia wanawake. So, wanawake ndio mama zetu. Ya, ndio mama zetu. Kwa tunajitahidi kuhakikisha mama zetu wamefurahi. Mama zetu akifurahi basi ni dunia imefurahi. Kwa sababu mama zetu ndio Mungu wa pili duniani. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mtu akisema kama kike fulani manake ni kama mama. Mama the big. Kwa hiyo ingekuwa kama baba fulani, baba ni shida kidogo. Baba atelekeza anaacha. Lakini mama kwa kweli yuko serious sana. Akiamua kulea analea. Kweli. Ya, kwa hiyo mimi nafurahi na mshukuru Mungu. Tupo kote. Mimi ni mwanaume, niko serious. Na lakini tunafanya tu hivyo vitu ili kwa kuwavuta kila aina ya mtu ndio. Kweli. Pale kwa wimbo wako wa Sukuma Mama Sukuma. Sijui ulikuwa na maono gani? Manake tukisikiza historia yako haujalelewa na mama. Ndio. Sijui ulimlenga nani katika huo wimbo na ulipata umaarufu sana. Amina. Wimbo wa Mama Sukuma ni wimbo ambao una nilitaka watu wajue nguvu ya mwanamke. Unajua, hata kama mimi sijalelewa na mama sana, lakini bado nilipata huduma zote kutoka kwa Mungu za kama mtoto mwingine aliyelelewa na mama. Na ili Mungu anihudumie hawezi kushuka yeye mwenyewe, atatuma kina mama. Kwa hiyo kweli hata kama sijalelewa sana na mama, nimelelewa na kina mama wengi. Lakini hiyo sio sababu mimi sikujiimba mimi. Nimeimba tu ukweli. Unajua, maandiko hayabadilishwi na mtu. Mtu anabadilishwa na andiko. Lakini mtu hawezi kulibadilisha andiko. Kwa hiyo kama mwanamke ni bora, mama ni bora, haiwezi kabadilishwa na mwanamke mmoja labda ambaye hata jari au labda kuna mwanamke ametupa mtoto, hawezi kufanya eti ndio tuanze kuona wanawake hawastahili. Wanawake ni wahovyo, no. Wanawake bado ni wathamani, bado wanawake wako juu, bado wanawake ni nguzo ya dunia, hata kama wapo wengine wanawaangusha, wanafanya nini, ni kawaida ya binadamu. Ya, kwa hiyo, nimeimba maisha ya watu wote, lakini pia, amenizaa, sina mama, nimezaliwa. Naongelea kusukuma, maisha ya kusukuma ni nyingine, nimezaliwa, nimekuja. Kwa hiyo, nampongeza kwa kunizaa, na hamna shida, chochote ambacho kilitokea, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mama angu ni mama bora sana, mama ambaye ni superwoman. Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya mama wote. Nilitaka watu waijue heshima ya mwanamke, nguvu ya mwanamke duniani. Ukitaka kuona mfano wa Mungu duniani, ukitaka kuona mfano mdogo wa upendo wa Mungu, angalia mama. Muangalie mama. Mama ndo mtu pekee ambaye anasamehe kila kitu. Hamna kosa kwa mama lina limit kwa mtoto. Mama anaweza kubaki na wewe wakati wote wamekukataa. Tunakumbuka miaka ile kulikuwa na shida kidogo, watu walikuwa wanaumwa kipindi cha VVU inaingia. Watu walikuwa wanaweza kaumwa, kaenda mjini akatafuta maisha, akarudi hana kitu na bado amerudi na ukimwi, familia inamtenga, baba anamtenga, mama anabaki naye mpaka anakufa. Kwa hiyo wamama ni kila kitu kwetu. Mama, kwa hiyo mfano mdogo wa Mungu, angalie mama, ndio maana anaitwa Mungu wa pili. Ndio. Kusema kweli hata huo wimbo wako wa Mama Sukuma hata mimi umenigusa siku nyingi. Na naweza penda tu tuimbie mstari mmoja tu, Mama Sukuma wewe. Amen. Kama kuna mtu kiboko, duniani ni mama. Kama kuna mrembo duniani, jamani ni mama. Usimuone ni mwembamba, ana nguvu sana mama. Usimuone ni mnene, ni mwepesi sana mama. Usimuone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Mama, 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 ni kipenzi cha Mungu. Hey, kipenzi cha Mungu. Yes. Na labda unaweza tueleza uhusiano wako sasa na mama yako mzazi ama wazazi wako uko vipi? Uhusiano wangu na familia yangu ni mzuri sana. Tuko vizuri, tunaendelea vizuri na wapenda sana, wananipenda sana. Wameshajua tulizaa jitu la mbinguni na kwa kweli namshukuru Mungu pia. Ni majitu ya mbinguni yalitangulia kusukwa ili baadaye nisukwe nizaliwe kwa saa yangu. Ndio. Nina imani kule mamako aliolewa yuko na watoto, kule babako alioa yuko na watoto. Uhusiano wako na ndugu zako, your step brothers and sisters, uko vipi? Yeah, uko vizuri. Hata hapa Kenya nimekuja na mdogo wangu mmoja. Niko na mdogo wangu na ni wa huko sasa ambako mama yangu yupo. Mimi nafurahia, namfurahia baba yangu huyu mwingine kwa sababu
naona alipangwa yeye sasa. Unajua mimi nimezaliwa tu akaachana, mama alipoolewa kwa huyu hawajaachana tena. Kwa hiyo wanazeeka wakiwa pamoja na nimepata wadogo zangu wazuri. Hata kule kwingine baba tena nimepata wadogo zangu wazuri. Kwa hiyo nawashukuru sana pia, wako vizuri na sihisi kwamba ni baba mlezi, na hisi ni baba mzazi nikiwa kule kwa baba, na hisi ni mama nani mzazi. Kwa hiyo wanacheza pati vizuri. Kwa kweli wote nawashukuru sana, ni majitu ya mbinguni. Ndio tuko pamoja. Kuna nyimbo mbili umeimba zinahusiana na ndoa. Ndio. Sizikumbuki vizuri lakini nimekuwa nikizisikiza. Moja inasema usiingie kwenye ndoa ama usifanye uamuzi ambao si kamili, si sahihi. Sijui ulikuwa na maana gani? Usikimbilie ndoa ni moto. Nilianza hiyo. Usikimbilie ndoa ni moto. Ni kweli. Unajua ndoa ni kama mlima. Mlima mkubwa. Walioko huku wanatamani kwenda, na waliopo kule wanatamani kurudi. Bahati mbaya zaidi walioko huku hawaoni sana yaliyoko kule nyuma. Na walioko kule walioingia sasa wanatamani hao waone wasije. Na huwezi kwa control watu wasiweze wasifanye hivyo. Na mimi nilikuwa sitaki ndoa ya kukurupuka. Ndoa halisi, ingia ndugu mtazamaji, olewa, oa. Lakini kama ni ndoa hizi za kukurupuka hizi kwa kuangalia sura, shape, muonekano, kama mtangazaji hapo naona ni mrembo. Mimi nikasema jamani asante Yesu nikaoa. Sasa kumbe ni mzuri, lakini ana tabia la shangazi au la mjomba huko nyuma. Kwa hiyo tuwe makini sana, usibebe mtu kama hujamjua. Jitahidi mjue, jipe muda. Mbona umevumilia tangu mdogo paka umri huo? Hata maisha hayaji vizuri. Hayaji haraka, pesa haiji haraka. Mvumilie, mvumilie. Huyo ni wako. Kama kweli amepangwa kwa ajili yako, akusubiri. Usibebe tu, ndo ilikuwa maana yangu, usikimbilie ndoa. Ndio maana tunasema ukitumia akili zako mumeo hutamuweza, ukitumia akili zako mkeo hutamuweza. Utamchunguza paka lini? Utamfuatafuata paka lini? Utakufa presha bure. Nasema utaumia bure. Ndoa ni moto. Kwa hiyo ni moto, haswa moto. Na sasa hivi ukipeana maoni yako ama mawaidha yako kwa wanandoa, wewe watajiuliza umeoa, una mke? Watu wengi wangependa kujua. Mimi bado sijaoa. Lakini Mungu niliye naye ana ndio mwanzilishi wa ndoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, amenifundisha mambo mengi sana. Na kupitia hilo nafundisha wanandoa. Lakini pia watu wakumbuke nilikuwa madhabahu. Mungu anapokuweka madhabahuni. Nilikuwa madhabahuni, na Mungu anapokusimamisha usimame hudumie watu wote, anakufundisha kila eneo useme nini na watu. Kwa sababu huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na una huduma fulani tunasimamia watu, huwezi kuwashauri wanandoa, haiwezekani. Lazima uwe na kila eneo Mungu anakupa kidogo kidogo, anakupa hata kama ni mdogo. Lakini Mungu alinipa kila sehemu kujua jambo fulani. Kwa hiyo Mungu amenifundisha sana kuhusu ndoa. Alikuwa nimepata experience kwa sababu nimeongea na wanandoa wengi. Nimesaidia ndoa nyingi, nimeombea ndoa nyingi. Kasoro kufungisha tu ndoa ndo sijawahi, lakini hii mambo mengine tu kuwapatanisha sana na sana. So kwa na uzoefu. Na pia nimelea watu, kwa hiyo naona nayaona. Naona ndoa shida, naona ndoa kwa wachungaji, naona ndoa kwa waimbaji. Kwa hiyo tunajifunza kupitia makosa ya wenzetu, tusirudie makosa. Ndio. Labda kuna mwanadada yuko jikoni. Wanadada pale nje wasikae wakingoja. Kuna yule pale anasema, "Hey, mimi Annoint Amani, labda mnashiriki pamoja." Unge clear the air, waambie ukweli. Kuna mwanadada? Kwa kweli hamna mwanadada anayengojea. Hamna mwanadada anayengojea kuolewa. Lakini na ukija lazima utakaa tena uchunguzwe. Kwa sababu huyo Annoint tunayemuona ana mengi huko nyuma. Na sio rahisi tu, sio rahisi, kwa kweli ni mtihani. Lazima ukubali kubeba mzigo niliobeba. Yesu alisema ukitaka kunifuata, beba msalaba wako, jitwike, nifuate. Sasa na Annoint pia ni hivyo hivyo. Ukitaka kuolewa naye, kuna mambo ambayo utayafuata, utayazingatia, ambayo yako rohoni zaidi. Mimi naishi rohoni. Naishi rohoni na function kimwili. Na yani unaona tunatembea lakini niko rohoni. Muda wote niko rohoni. Nataka mtu fulani ambaye Mungu ataniletea,
atakuwa muelewa, naishi na kundi la watu, na mimi ni mtu wa watu, peace, napenda kula na kila mtu, napenda kukaa na kila mtu. Sasa kuna mambo usiniangalie tu mimi, na kushauri mwanamke yote usiniangalie mimi. Nyuma yangu lina mengi. Hakikisha umenijua vizuri kwanza. Hapo sasa tu. Unajua huduma ni ndoa tayari. Unapookoka Mungu akakutumia tayari ni ndoa. Kwa hiyo kuna ndoa mbili. Nina ndoa na Yesu kwa sababu siwezi kufanya chochote bila Yesu. Yesu ndiye ananiweka mjini, Yesu ndiye anayenitumia. Napooa hiyo ni ndoa ya pili. Kweli. Na shida ya ndoa za sasa hivi ni kwamba watumishi wa Mungu wengi ndoa zinasumbua kwa sababu mtumishi wa Mungu anataka kuishi kama mwanaume wa kawaida. Hilo ni kosa ndugu mtazamaji. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu tayari una ndoa na Kristo. Ndio maana sisi tunaitwa mabibi harusi. Tutakuja kubebwa na bwana harusi. Unaona? Mabibi harusi tuko chini ya sheria ya Kristo. Unapoolewa na mchungaji au mwimbaji lazima ukubali ameolewa na Yesu. Yuko chini ya sheria ya Kristo. Wewe hutakiwi kuvuka mpaka kuingilia ndoa yake na Yesu. Unaanza kumzuia asiende kuhubiri. Umeingilia ndoa. Kwa hiyo unakuta ndoa zinavurugika. Kwa sababu huyu anatamani anataka kuvuruga ndoa ya Kristo na yule mtu. Ndio unakuta waimbaji hawadumu, wachungaji hawadumu. Kwani kitu kidogo tu. Kama unajua ni mwimbaji, kubali. Maadamu umekubali unaolewa na mchungaji, elewa tu nimeolewa na mchungaji, sio lazima mtoke kila siku, sio lazima mkaogelee, sio lazima mambo fulani, lazima ujitoe sadaka ili usivunje ndoa yake na Kristo. Hakikisha unamfanya awe karibu zaidi na Kristo. Mungu atakupenda sana. Yaani umeolewa na mimi, alafu kaona hakikisha mimi bado uhusiano uendelee vizuri, kila kitu nilichokuwa nafanya niboreshe kuliko kuniharibia time yangu. Unataka na wewe ingilie, unataka na wewe muda wako. Ndio maana Mungu ni Mungu mwenye wivu ndugu mtazamaji, hata kubali ubaki. Nafasi ya Yesu eti uingie wewe ukae haiwezekani. Kama mtu anaweza kumbeba mama, akambeba baba, akabeba na watu wengine, maana yake inawezekana pia ukaolewa. Yesu akabaki kwenye moyo wa mtu huyo uliyeolewa naye, lakini pia na wewe ukabaki. Usilazimishe uwe kila kitu. Shida ni kwamba tunataka tuwe kila kitu. Kuna wimbo wangu unakuja unaitwa sitaki kushare love. Unaona shida hiyo? Hutaki kushare love na Yesu. Hutaki kushare kabisa. Na kabisa. Alafu unasema nampenda Yesu, nataka mume wako kila kitu. Mimi ndio kila kitu, asikudanganye. Wewe ndio kila kitu kwangu? Hapana. Kwanza hawezi kuwa kila kitu kwako. Umekuta tu jitu zima kabisa lina mandevu. Unakuja kila kitu kwake. Lina nguo, lina kila kitu. Haiwezekani. Tunadanganyana. Kubali kuishi vile ulivyomkuta, boresha uhusiano wake na Mungu. Hutaachana naye. Kama kuna mtu kiboko duniani ni mama, aliambiwa mama sukuma, wakazaliwa wa Kenya. Haleluya, haleluya. Naitwa Annoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka Tanzania, na angalia Edmax TV. Tuko pamoja.